itakuwa namna hiyo. What I can see ahead is that 2027, a new nationalist movement, same like the 2002 rainbow movement, is loading. Na wale ambao wako na akili itakuwa namna hiyo. What I can see ahead is that 2027, a new nationalist movement, same like the 2002 rainbow movement, is loading. Na wale ambao wako na akili waingia ndani kwa sababu kuna watu watalilia nje. Mungu wabariki na walibe, asante sana. Itakuwa namna hiyo. What I can see ahead is that 2027, a new nationalist movement, same like the 2002 rainbow movement, is loading. Na wale ambao wako na akili, itakuwa namna hiyo. What I can see ahead is that 2027, a new nationalist movement, same like the 2002 rainbow movement,